kumbukumbu namba ni hiyo hiyo. Nenda kwenye menu yako malipo ya nyota 150 nyota 60 alama ya reli. Baada ya hapo unakwenda nambari ngapi bwana? Unakwenda nambari 4 ambayo ni nambari 5 kwa Airtel Money. Baada ya hapo unakwenda tena nambari 4, ingiza nambari ya biashara. Ukishaenda kwenye sehemu ya kulipa bili, unakwenda kwenye sehemu ya kuingiza nambari ya biashara au nambari ya kampuni ambayo ni 55 31 11, yani 5 5 3 1 1 1. Baada ya hapo unachotakiwa kufanya ni nini? Kwenda kwenye kuingiza kiasi ambacho ni shilingi 1000 ili kwa Airtel, unaingiza kiasi ambacho ni shilingi 1000. Baada ya hapo unakwenda kuweka kumbukumbu namba ya malipo ambayo ni neno noti kwa Kiswahili, TikTok kwa herufi ndogo kubwa au nambari 88. Karibuni wewe ambaye utakayeona 83. Baada ya hapo unakwenda kuweka chini ya video hii nambari ya simu ambayo unaifahamu, kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, kwa hiyo usisahau kusubscribe channel yako kiasi hicho cha shilingi 1000. Kingine na zaidi ya 1000 unacheza pia. Unaweza kucheza mara 3, mara 4, viatu tunauza kwa bei ya jumla mara 30 pamoja na bei ya sasa. Ana mteni yangu kwenye simu ya 10,000 kwenye simu. Kwa hiyo anacheza mara 3. Ila siruhusiwi, ndio maana siwezi kucheza. Namba za simu zitakuwa hapo chini ya video hiyo. Na mengi kwa kuwa kila siku. Kutaka mzigo sehemu yoyote unapokuhitaji kuletewa na mzigo. Tunacheza mara nyingi na kama kuna kazi ambayo ndani ya dakika 1 na nusu unatajiwa kwa shilingi 1000.